Kwa huo mradi we are following up. Ingawa niko kwa waziri ya devolution, nitafuatilia hadi ukamilike next year. Tukija hapa tusherekee pamoja tukiwa na maji safi kaunti ya Mihiko. Tulikuwa tumesema pia kwa barabara tunajenga hapa kama ile kutoka Uganda kwenda Rwanda mpaka Isirulo. Imezinduliwa juzi na Deputy President. Lakini ni barabara ambayo ilianza 2016 na pia ile natoka Kizamba hii kwenda Hamisi hadi kule Museno. Next year tunafuatia hiyo pia iwekwe lami. Asante. Ile natoka Luanda kwenda Magala hadi Mbale. Tunataka pia in the 2019 financial year pia itengenezwe. Tuko pamoja. Mambo ya university zetu hapa Kaimosi tupewe chata, we have a full fledged university. So hayo ndio mambo tunataka tufuatilie tukiwa pamoja. That was the resolution ya Kitale na tumesema tutembea pamoja tukiwa ndugu wa moja. Lakini what we saw here today, last year, nataka niseme ya kwamba haikuwa ya kwamba ndugu zetu wa Maragoli wanachukia ndugu zetu wa Bukusu, ama ya kwamba wa Maragoli wa Vihiga walifukuza wa Bukusu katika sherehe hii. Mimi najua kura ilikuwa mwezi wa 8. Kura ikarudiwa mwezi wa Oktoba wa 10. Wakati nimeingia hapa mwezi wa Disemba, joto la siasa lilikuwa limewaka moto kabisa. Unakumbuka? So ilikuwa ni joto ya siasa, haikuwa eti wa Maragoli na wa Bukusu wana shida. Our elders today have come here kudhibitisha both councils zimekaa siku ya leo kutoa ile propaganda inasema jamii ya Maragoli na wa Bukusu eti sisi ndio tunagawanya Waluya, ndio sababu Waluya hawakukumbana. Sisi tunasema hiyo ni porojo na shetani afanye nini? Sababu hutatuona tukitembea pamoja. Lakini also what we saw here ilikuwa a demonstration of the culture of intolerance and the zero-sum nature of our politics. Ndio sababu Mheshimiwa Rais akisema ya kwamba we must say no to politics of winner take all. We are saying no to politics that is zero-sum in nature, that inafanya Wakenya wapigane ndugu kwa ndugu, jirani kwa jirani. Tunataka tubadilishe siasa za taifa letu. Uko tayari watu wa Vihiga? Tuunganishe taifa la Kenya. Tukae pamoja jamii zote za taifa la Kenya. Tunakubali tutembee pamoja? Yes. So hiyo ni jambo nataka niseme asanteni. Na sisi wakati Rais amefanya handshake na Mheshimiwa Raila, mimi nilianza handshake na Wetangula huko Bungoma. Lakini wazee wakasema tafuteni ndugu yenu mkubwa Musalia Mudavadi. Umetuona hapa siku ya leo? Tumetuona pamoja? Yeah. Na tumesema hivyo ndio tutaenda. We embrace the handshake in full for Kenya. We also embrace yale viongozi wamesema hapo. Kuna wanabodaboda hapa mbali? Yeah. Wanabuna huko? Yeah. Wewe ukiendesha pikipiki yako miaka 8, hiyo pikipiki itakuwa bado iko sawa kweli? After 8 years itakuwa lazima iangaliwe? Yeah. Ukinunua hata gari uendeshe miaka 8, hiyo gari inafaa iangaliwe injini? Katiba ni kama pikipiki. Katiba ni kama gari. Hiyo Kenya tumesema hatuwezi kubali gari hiyo zaidi ya miaka 8 ingie kwa taifa letu. Sababu itakuwa inaleta shida, na katiba pia tumesema after 8 years ni wakati tuiangalie. Ile 20% tulisema si nzuri, tufanye improvement. Watu wa Vihiga mko tayari? Turekebisha katiba yetu. Tutengeneze mambo ya referendum. Hebu nione mikono mnasema mko tayari tembee pamoja. Kenya tutengeneze katiba yetu. Sasa nitaomba viongozi waje ili tuweze labda waweze kutoa hii kitu hapa. Hapi DJ ya wajie kitu. Watu wa Vihiga, unakubali tuwe pamoja? Hebu tuone Jaman, ni kwe kwe.
Amen.